no one else like him. There's nobody. Uko peke yako mbinguni, hauna wa kufanana naye. Hata hapa duniani hakuna Mungu kama wewe. Hata majini chini ya dunia hakuna Mungu mwingine mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye sifa kama zako. Wewe ni wa pekee tangu milele hata milele. Umejaa rehema na umejaa kweli. Asante kutuita watoto wako na kutukaribisha tena nyumbani mwako, Bwana. Asante kwa chakula ulichotuandalia kama mkate wa mbinguni. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliye tayari kutugawia. Tuatambua uwepo wake na kusudi lake, nasi tujikabidhi katika nguvu ya uongozi wake. Roho Mtakatifu, karibu ukachukue nafasi yako kama mwalimu. Yesu alisema ukija wewe utatufundisha, na saa hii tuko tayari kujifunza elimu ya ufalme wa mbinguni itakayotuongezea maarifa ya kiroho ili tuweze kutembea katika baraka, ushindi na mafanikio duniani tunapolitimiza kusudi la Baba. Tuko tayari kusikia. Mioyo yetu ina njaa na mioyo yetu ina kiu, na ulisema wote wenye njaa na kiu utatujaza na kutushibisha. Basi Bwana, tunaomba kwa nguvu ya neno na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ukatujaze na kutushibisha. Tunatiisha mawazo yetu, tunatiisha fikra zetu chini ya mamlaka kuu ya neno la Mungu. Tunatiisha misimamo yetu, tunatiisha elimu zetu chini ya mamlaka kuu ya neno la Mungu. Tunatiisha mila zetu, tunatiisha mapokeo yetu chini ya mamlaka kuu ya neno la Mungu. Tunatiisha misimamo yetu, tunatiisha kila kawaida na elimu inayoweza kujiinua kinyume cha elimu ya Kristo ndani yetu. Tunavunja kila ngome za misimamo. Neno lako litoke kama nyundo kuvunja kila ngome za misimamo iliyo kinyume na elimu ya Kristo, ili elimu ya Kristo ikapata kuchipua ndani yetu kama mbegu bora kwenye udongo mzuri wa mioyo yetu na kuzaa matunda uliokusudia. Tunaomba Roho wa hekima utuatamie, tunaomba Roho wa ufunuo utuatamie, tunaomba Roho wa maarifa utuatamie. Tuzidi kukua na kuongezeka kutoka imani hata imani. Tuzidi kukua na kuongezeka kutoka neema hadi neema. Kwa utukufu wa jina lako pekee Kristo tunaomba na kushukuru. Na wote tuseme amen. Pokea kwa makofi mengi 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 mengi. Piga makofi yanayostahili mtakatifu wa Israel. Thank you Jesus. Unaweza keti. Mungu akubariki. Asanteni waimbaji kwa utumishi wenu. Tupige hatua watu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, nisaidieni kusoma kutoka ubaoni. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili. 1, 2, 3. Basi mtu na tuhesabu hivi kwamba sisi sote ni watumishi wa Kristo Yesu na mawakili wa siri za Mungu mkuu. Na kitu kikubwa kinachohitajika katika sisi watumishi wake mawakili ni mtu aonekane mwaminifu. Apewe sifa Yesu. Maandiko yanatuambia kwamba kuna karama tofauti tofauti, lakini Yesu Kristo ni yeye yule, Roho Mtakatifu ni yeye yule, Mungu ni yeye yule azitendaye zote katika wote. Mstari wa 7 unasemaje? 1, 2, 3. Basi kila mmoja wetu hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa faida ya wote. Kwa nini tunajifunza tunachojifunza? Tumeona mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya ustawi. Ni kwa ajili ya ustawi wako. Umeletwa duniani kulitimiza kusudi la kimungu. Umeletwa duniani uwe mtumishi wa Mungu. Whether uko na utumishi wa ndani ya kanisa au na utumishi wa nje ya kanisa,
kama vile askari, kama vile mwalimu, kama vile mfanyabiashara, kama vile daktari au injinia au mwanasiasa au mwanamichezo. Tunaita utumishi wa nje ya kanisa. Ikiwa ni wa ndani ya kanisa au ni wa nje ya kanisa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ili uweze kustawi kwenye maisha ya duniani, Mungu anataka faida kutoka kwako. Alisema tawi linalozaa ndio litakalohudumiwa. Yohana 15 ule mstari wa 1 mpaka mstari wa 8. Kwa hiyo usipotumia karama yako kujenga ufalme wa Mungu, usipotumia huduma yako, Mungu hana sababu ya kukustawisha. Anadaiwa kukustawisha anapoona una faida. Karama uliozaliwa nayo au uliopewa kwa njia ya Roho Mtakatifu inatumika kujenga ufalme wa Mungu na kuvunja ufalme wa adui. Kwa hiyo tawi la namna hiyo linahudumiwa, linamwagiliwa, linapaliliwa, linawekewa rutuba, linajengewa wigo. Tawi la namna hiyo lina faida kwenye ufalme wa Mungu, na Mungu anawajibika, anasikia deni kulihudumia ili lizidi kuzaa sana. Amen. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa namna zote unazoweza, sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu atakustawisha. Sababu ya pili tuliona ni ili tuwe na ustawi wa mwili. Mwili ni viungo vingi. Kwa hiyo kiungo kimoja tu kikitegea au kikiathirika, mwili wote unagonjweka. Vivyo hivyo kwenye kanisa, vivyo hivyo kwenye kampuni, kwenye shirika, kwenye chama, vivyo hivyo kwenye taasisi au kwenye familia. Usipofanya wajibu wako, basi taasisi yote inachechemea. Sababu ya tatu ni ili kujihakikishia ustawi, kujihakikishia hakika ya urithi wa ufalme wa Mungu. Tuliona kwamba moja ya tiketi ya kutupa kuurithi ufalme wa Mungu si tu wokovu na si tu takatifu, bali pia utumishi wako. Kuna mtu alikosa mbingu kwenye Mathayo 25. Alifukuzwa mbinguni, akaambiwa mtumwa mzembe mlegevu, toka nje. Hakuwa mwasherati, hakuwa mlevi, hakuwa mshirikina, lakini alipoteza nafasi yake kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu hakutumia kipawa, hakutumia karama, hakutumia huduma yake duniani kama Mungu alivyokusudia. Basi ndio maana tuko hapa kujifunza mambo haya ya muhimu sana, ili kila mmoja wetu aweze kumtumikia Mungu. Kabla sijaenda kwenye kipengele cha leo, nigusie mambo mawili ambayo sijagusia tangu mwanzo. Sasa kabla ya kuingia hapo, mnakumbuka niliwaambia kwa sababu tunadaiwa, kwa sababu tumepewa utumishi. Amen. Basi maandiko yanasema tujiandae. Soma ubaoni 1, 2, 3. Kwa kuwa nanyi hamjui siku wala saa ya kurudi kwa Bwana wenu, basi na ninyi mfanyeje? Mkeshe. Mfanyeje? Mjiweke tayari. Malizia, ni heri mtumwa yule. Jamani, mbona mnanitegea? Unajua nimebeba ubao mimi kutoka Dar es Salaam. Hebu hubiri pamoja na mimi. 1, 2, 3. Ni heri mtumwa yule ambaye bwana wake akirudi atamkuta anafanya kazi ile ya bwana wake kama ipasavyo. Kwa hiyo tiketi ya kuingia mbinguni si tu vazi bali kazi, si tu matendo bali na matunda, si tu utakatifu bali utumishi pia. Amen. Tujiweke tayari kwa sababu Bwana anakuja kupima kazi na kukuruhusu kuurithi ufalme kutokana na thawabu yako ya utumishi. Soma ubaoni Ufunuo 22, 1, 2, 3. Tazama naja upesi, na ujira wangu uko mkononi mwangu, kumlipa nani na nani? Katibu na mwazini. Kumlipa nani na nani? Mchungaji na mwinji. Kumlipa nani na nani? Kila mtu. Mgonge jirani, mwambie na wewe yani.
Unadaiwa kumlipa kila mtu, malizia sawa sawa na kazi yake ilivyo. Maana yake katika wito na katika wajibu wa kila mmoja. Wakorintho wa pili sura ya 5, twende. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili nani na nani? Kila mtu apokee nini? Ijara. Ijara maana yake malipo ya mambo aliyotenda, ikiwa ni mazuri au ni mabaya. Na nikakuonyesha kwamba Mungu atakapokuja kupima wito wako na utumishi wako, anapima sura mbili. Upimaji huko katika sura mbili. Sura ya kwanza anapima quantity, kipimo cha idadi alichokupa. Mwingine kapewa 5, atadaiwa 5 au zaidi. Mwingine kapewa 2, atadaiwa 2 au zaidi. Mwingine kapewa 1, atadaiwa 1 au zaidi. Kwa hiyo kuna idadi. Paulo anasema mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Akisema mwendo nimemaliza, maana yake kilomita. Kila mtu amepangiwa kilomita zake hapa za kumtumikia Mungu. Tuseme wote idadi. Jambo la pili, Mungu atapima nini? Ubora. Tuseme wote ubora. Kwa hiyo kuna upimaji quantitatively na kuna upimaji qualitatively. Anapima ubora. Akikwambia tofali 100 ni idadi, lakini pia zina ubora gani? Nimeweka pale juu Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Wanasema kila mtu nawe mwangalifu anavyojenga kwenye ufalme wa Mungu. Mwingine anajenga kwa kutumia mawe, mwingine anajenga kwa kutumia miti, mwingine anajenga kwa kutumia chuma, mwingine anajenga kwa kutumia nyasi, mwingine anajenga kwa kutumia fedha na dhahabu. Hizo zote ni material tofauti za ujenzi, ubora tofauti. Halafu anatuonya mwishoni kwa kusema kazi ya kila mtu itapimwa kwa moto wa mbinguni. Moto wa mbinguni utaijaribu kazi ya kila mtu. Sio viongozi wa idara peke yao, sio viongozi wa vikundi peke yao, sio viongozi wa section peke yao. Kazi ya kila mtu. Maana yake kila mtu ni kiungo kwenye ufalme wa Mungu. Kila mtu ana wajibu, kila mtu ana kazi. Hata kama huna cheo, bado kuna wajibu wako. Ndio nilitaka sasa niwaonyeshe aina mbili za utumishi. Amen. Alafu tutaendelea na ule mfululizo wetu wa kuzitambua zile karama na zinavyofanya kazi. Aina mbili za utumishi. Aina ya kwanza ya utumishi, mkono wako wende chap kama cherehani. Aina ya kwanza ya utumishi ni utumishi wa pamoja. Hata kama bado haujaujua wa kwako ule wa binafsi. Maana tutaenda kuangalia pointi ya pili, utumishi wa binafsi. Utumishi wa binafsi. Hata kama bado hujajipambanua kwamba labda mimi niko kwenye maombi zaidi, au mimi niko kwenye uimbaji zaidi, au mimi niko kwenye uratibu zaidi, au mimi niko kwa watoto zaidi, au kwenye huduma za usafi, upambaji, ulinzi, upishi na kadhalika. Hata kama bado hujajitambua, ukitaka kujitafuta na kujipata kirahisi, ni kujichanganya kwenye utumishi wa pamoja. Jichanganya kwenye utumishi wa pamoja. Corporate ministry. Tunahudumu kipamoja. Sisi wote. Nimeweka hapo Wakorintho wa kwanza 14:26. Utaenda kuchungulia baadaye kabla hujalala. Wakorintho wa kwanza 14:26. Na nimeweka hapo Waebrania sura ya 10:25. Waebrania 10:25 inasema wala tusiache kukusanyika kwa pamoja kadri tunavyoona ile siku inakaribia. Tusiache kukusanyika pamoja kadri tunavyoona ile siku inakaribia. Kwa hiyo kwenye kusanyiko la pamoja tunatumika, tunafanya utumishi wa pamoja mbele za Bwana. Wakorintho wa kwanza 14:26, basi ndugu zangu imekuwaje? Mkutanapo pamoja, kila mmoja, huyu ana zaburi, huyu ana fundisho, huyu ana ufunuo,
huyu ana karama ya kunena kwa lugha, huyu ana karama ya kutafsiri lugha. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Amen. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Sasa andika haraka haraka, nimeorodhesha baadhi tu ya huduma tunazozifanya kipamoja, utumishi wa pamoja. Kama unaweza kupiga picha ubao utaenda haraka zaidi, alafu baadaye unaenda unahamishia kwenye daftari yako. Kwa mfano, ile tu kuja kwa pamoja kwenye ibada ni utumishi. Unatoa muda wako, si ndio? Unatoa nauli yako, unatoa kipawa chako, tunaimba kwa pamoja kwa mfano. Hiyo ni utumishi kabisa. Hata kama hujawahi kushika mic, hujawahi kusimama mbele, hujawahi kufanya hiki wala lile, ile tu gathering of the saints, kusanyiko la wateule, ni utumishi. Kuwepo kwako tu umechangia mafanikio ya ibada. Apewe sifa Yesu. Unajua huko barabarani huko watu wanatumia personality zao, majina yao, sifa zao kama mtaji. Kuna watu wanahudhuria matamasha, kuna watu wanahudhuria birthday, sherehe za kuzaliwa za mtu fulani, wala sio marafiki sana, lakini anajua nikitaka tukio langu lipambwe na tukio langu lisikike na tukio langu lisifiwe, nitafute fulani awepo, mwanamuziki fulani awepo, mwigizaji fulani awepo, askofu fulani awepo, mwanasiasa fulani awepo. Hiyo ndio inaitwa kuuza personality. Unauza nitumie lugha gani personality? Maana sasa Kiswahili kina upungufu wa misamiati. Unauza, nikitaka kusema utu, hapo utanielewa vibaya. Lakini ile jina lako, kuuza jina, kwamba fulani alikuwepo kwenye ile tamasha, baba askofu alikuwepo, mwanasiasa fulani alikuwepo, inaongeza hadhi ya lile kusanyiko au lile tukio. Sasa huko barabarani watu wanauza, yani unaongea na meneja wake, meneja wa mwigizaji, meneja wa mwimbaji, meneja wa au katibu wa mwanasiasa fulani, na unadaiwa hela ya kutosha, mpunga mrefu. Unaambiwa kama unataka jina fulani liwepo kwenye tukio lako, hii hapa ndio bei. Je, mnadhani fulani alifika tu kwa sababu alifika? Ni mtaji. Kwa hiyo Mungu anaheshimu sana kwamba na wewe umekuwepo kwenye ibada hii. Haleluya. Ile tu kutokeza jina lako, utu wako, nafsi yako, mwili wako, sifa yako, kwamba na mimi nilishiriki lile jambo, Mungu anahesabu hiyo kama sadaka mbele zake. Haujaja kupoteza muda wako ni thamani mbele za Bwana. Ile tu kwamba na wewe umekuwepo kwenye kusanyiko la wateule hili, Mungu anakuhesabia thawabu. Apewe sifa Yesu. Alafu jumuiya kule sasa, nyumba kwa nyumba kule, ibada za nyumba kwa nyumba. Makanisa makubwa kama haya hatufahamiani. Nilikuwa nimekaa na mtu mmoja juzi kwenye ibada, wakati hapa wanatangaza msiba na mazishi yamefanyika. Huyo mtu akaninongoneza akasema, yani hata mimi simfahamu huyo mtu, ingawa niko hapa miaka mingi. Kanisa ni kubwa sana. Sasa ili upate ule ushirika wa kindugu, unahitaji sasa kanisa madogo yale ya mtaa kwa mtaa. Hapo ndio kuna fellowship ya karibu zaidi kuliko kwenye kusanyiko kubwa namna hii, na kufahamiana sasa kwamba wewe ni mwenzetu. Hata tukio likikupata au likija tukio la furaha, ushirika wa karibu ni wa wale watu wa karibu na wewe zaidi. Kwa hiyo shiriki kwenye jumuiya za nyumba kwa nyumba, home cell churches. Amen. Halafu kuna utumishi kwenye kamati. Labda wewe ni engineer, mchungaji ajue kwamba wewe ni engineer. Sijui kama mmefanya hiyo assessment auditing ya kujua usharika una vipawa gani. Unapojaza form, nadhani unatakiwa pia ujaze taaluma yako, kipawa chako, uwezo wako, ili waone wanakutumiaje. Juzi nilisema haiwezekani wewe mwalimu wa shule ya chekechea au shule ya msingi darasa la kwanza na la pili kule barabarani, na umefundishwa na serikali saikolojia na filosofia, halafu kanisani hapa haushiriki kwenye Sunday school. Hiyo si sawa. Lazima uwepo hata kushauri basi
kwamba hiyo idara ifanyeje. Kwa hiyo shiriki kutokana na kipawa chako, kutokana na taaluma yako na uwezo wako. Kamati ziko nyingi, sio lazima usimame mbele, lakini zinapokutana kwa ratiba zao, mchango wako ni wa muhimu kujenga ufalme wa Mungu. Idara ya watoto, idara ya vijana, idara ya uchumi, kamati ya fedha, kamati ya ujenzi, kamati ya huduma za jamii na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Shiriki. Hapa bado tunajitafuta, haujajua huduma binafsi ulionayo ni nini. Fanya utumishi wa pamoja. Usikae tu hivi mtoa sadaka, ingawa hata kutoa sadaka umemtumikia Mungu, lakini hebu ongeza hatua. Amen. Ni kwa faida yako na kutengenezea siti yako mbinguni eti. Kuna mama mmoja kakokota watoto wake wawili kwa Yesu. Mama yake mke wa Zebedayo akasema, mwalimu, asante kwamba watoto wangu wako kwenye timu yako. Yesu akasema, una jambo gani? Sasa ninaomba unifanyie lolote nitakalo kuomba. Yesu akasema, nisikuahidi, nikusikilize kwanza. Naomba huyu, yani Yohana, na huyu, yani Yakobo, kwenye ufalme wako wakae pia kushoto kwako na kulia kwako. Yesu moyoni akaguna akasema, high table. Sema high table. Mbinguni kuna siti eti. Yesu akatoa macho yake kwa mama, akawapiga wale vijana akasema, mama yenu kawaombea neno gumu sana. Mnaweza kunywea kikombe changu? Maana hizo siti hizo mlizoombewa hizo sema siti. Hizo siti mlizoombewa hizo, high table pale. Maana yake huduma yenu duniani na kifo chenu duniani kinataka kukaribiana sana na cha kwangu. Mnaweza kunywea kikombe changu? Mnakumbuka kikombe cha Yesu alichoomba kimwepuke? Anawauliza sasa Yohana na Yakobo, hizo siti mlizoombewa hizo sio za kupeana. Kazi yako duniani ndio inayoamua siti yako mbinguni. Kazi yako duniani ndio inayoamua nafasi yako mbinguni. Si unakumbuka Yesu alisema hakuna mkuu kwenye ufalme wa Mungu kama Yohana Mbatizaji. Hajawahi kutoa pepo, hajawahi kukemea magonjwa, lakini position yake kwenye ufalme wa Mungu, Yesu alikiri hakuna mkuu kama Yohana Mbatizaji. Kuna positions, kuna nafasi jamani mbinguni. Urefu wa ule mji wa Yerusalemu mpya, ukisoma Ufunuo 21, kisha nikaona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni umepambwa kama bibi harusi, milango ya dhahabu, barabara za milango ya lulu, barabara za dhahabu na kadhalika. Akasema urefu wake ni maili 1500, kilomita 2600. Dar es Salaam Zimbabwe. Kwa sababu Dar es Salaam hadi Mbeya tu Tunduma ni kilomita 1000. Paka umepata kilomita 2600. Hilo ni jiji la Jerusalem. Hujaelewa? Nasema hivi, kama city iko pale Dar es Salaam pale ndio city ya kwanza, high table. Sema high table. Unafikiri city ya mwisho iko wapi? Kwa hiyo unaweza ukawa mbinguni, city yako hata Yesu umuoni. Unaona nuru tu ya mashariki. Inabidi tulio karibu karibu pale na high table ndio tukusimlie Yesu yuko hivi. Tukimaliza ibada ya kwanza tunatoka nje tunauliza, "Mwasakafyuka upo?" "Namshukuru Mungu nimeingia." "Uko wapi?" Unaangalia unasema, hapa kama makambako." Tunakwambia, "Pole, huko hatuwezi kuja kukusalimia." Sasa Yesu unamuona huko? "Hapana, naona hivi nuru hivi." "Hiyo nuru ndio nini?" Nasema, "Hiyo nuru ndio Yesu." Maana Biblia inasema kwenye ule mji hakuna jua. Nuru ya utukufu wa mwana kondoo ndio mwanga wa Yerusalemu. Sema tena city. Kwa hiyo hapa nakutengenezea city mtu wa Mungu hapa. Usije ukakaa mbali, hata kama umeingia ukakaa Zimbabwe. Mtumikie Mungu kwa bidii. Jichanganye, kuna kamati nyingi. Shiriki.
Kama kamati za usharikani zimejaa, ziko kamati zile za kwenye jumuiya kule, bado ni makanisa madogo madogo yale na yana ibada zake. Amen. Haleluya. Halafu kuna vikundi, kikundi cha maombi, kikundi cha kwaya, kikundi cha uinjilisti, kikundi cha kwenda magereza, kwenda shule ya msingi kufundisha dini, kikundi cha kwenda shule ya sekondari pale kufundisha dini, kikundi cha kwenda hospitali kuona wagonjwa. Jamani, Yesu alisema nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilikuwa kifungoni hamkuja kunitembelea. Juzi mke wangu na kikundi chao wameenda Segerea, wakasema tumerudi na machozi. Tulifikiri tunamtumikia Mungu, lakini tumekuta kanisa lenye nguvu sana ndani ya gereza. Wana wachungaji wao mle ndani wanaowaongoza, na mama mmoja na miaka karibu 30 yuko mle ndani ndio anachunga kanisa. Akasema ngojeni niwape shuhuda ili mjue kutuombea. Wakamuita yule binti aliyechinja mtoto yule wa, mlisikia ile kesi ya binti alichinja mtoto, afile mtoto hakumalizika shingo, si ndio? Amepona yule mtoto wa kiume. Yule binti mle ndani anasema hivi, kushika kisu nakumbuka, lakini kutoka pale mpaka majirani wanajaa na kuninyang'anya kisu mkononi sikumbuki. Na mama wa yule mtoto alisema mimi nimemsamehe yule binti kwa sababu namjua hawezi kufanya alichofanya. Okay, amefanyaje? Hizo ndio zinaitwa hila za shetani. Biblia inasema vaeni silaha zote. Huwezi kujua utashambuliwa saa ngapi ukafanya kituko. Sasa kuna huduma ya magereza, wangapi mnaendaga? Kuna huduma ya hospitali, wangapi mnaendaga? Mnasubiri kugombania microphone ya usharika. Microphone iko moja. Anzia huko kidogo kidogo, kipawa chako kitakuleta huko mbele. Kwa hiyo kuna vikundi, tumikie Mungu. Alafu kuna nini? Utume wa safari. Ukisikia tunaenda Karatu, ukisikia tunaenda Handeni, ukisikia tunaenda Kenya, unashiriki. Hata kama ni kubeba tu briefcase ya mchungaji, jichanganye kwenye hiyo company. Maana hapo bado unajitafuta kujua hivi mimi ni maombi zaidi, ni neno zaidi, ni uimbaji zaidi, mimi ni wapi? Utajipata ukijichanganya kwenye utumishi wa pamoja. Glory to God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu hapa ninaongea kuhusu sadaka yako. Dhabihu zinazoambatana na utumishi wa pamoja. Dhabihu zinazoambatana na utumishi wa pamoja. Sio pesa tu. Nimetoka kukwambia personality yako ni sadaka ya kwanza. Ile tu kuwepo wewe kama wewe, hata kama hujatoa sadaka ya fedha. Kutoka ulikotoka, kuacha shughuli ulizoacha kwa ajili tu ya kukaa kwenye kusanyiko la watakatifu la ibada. Muda wako ule na nguvu yako ile ni sadaka ya kwanza, inaitwa sadaka ya utu wako. Your personality. Amen. Si nimekwambia kule barabarani watu wanauza jina, uwepo wake unauzwa. Kwa hiyo na wewe tambua kwamba nimeacha nilichotaka kufanya, nimeenda kushiriki pale. Mungu itazame hiyo sadaka yangu. Alafu sadaka ya utu, alafu kuna sadaka ya muda. Nimeacha mambo yangu, nimetoa muda wangu kwa ajili ya kazi ya Bwana au kwa ajili ya ibada. Alafu kuna dhabihu ya kipawa. Kipawa, labda wewe ni umetoa muda wako na nguvu yako ukaja ukasafisha kabla ya kipindi. Hiyo ni sadaka kubwa sana. Ukapanga vitu kabla ya kipindi au baada ya kipindi, kila mtu anawahi nyumbani, wewe unasema mimi siondoki mpaka ukumbi umekaa sawa. Umetoa kipawa chako au umetoa muda wako kipawa kwa ajili ya kulea watoto au kufunga vyombo. Wewe ni mtaalamu, umetoa kipawa chako hapo kufunga vyombo. Huduma ziko nyingi ambapo unatumia uwezo wako na taaluma yako na kipawa chako. Alafu ndipo mwisho pale kuna sadaka ya mali, na hapo ndani kuna fedha au
unaleta chakula, unaleta mnyama, unaleta nafaka, unaleta kifaa kinachohitajika kwenye nyumba ya Bwana, unapeleka friji. Ofisini kwa mchungaji unapeleka blender, jikoni kanisani pale wanatengenezaga chai, juice. Vifaa ni mali, nafaka, wanyama, fedha. Hiyo ni sadaka kwenye utumishi wa pamoja. Halafu ndipo sasa tunaingia kwenye aina ya pili ya utumishi, utumishi binafsi. Na huu sasa ndio tumeanza kuongea tangu juzi. Tambua karama yako wewe kama wewe binafsi. Tambua kipawa chako wewe kama wewe kibinafsi. Ili sasa kwenye utumishi wa pamoja uanze kuegemea kwenye idara fulani, kwenye kitengo fulani, uanze kuegemea. Lakini kabla hujajijua, we shiriki hiki, shiriki kile, jitolee hapa, jitolee pale. Baada ya muda utajipata. Utaona kabisa unachanua sehemu gani vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Haya. Basi tuendelee sasa na ule mfululizo wetu. Saa 11:30. Kuna mtu anaweza kurudisha saa nyuma? Ni Joshua tu aliwahi kusimamisha jua, hajatokea mwingine. Sasa kwenye utumishi wa pamoja Biblia inasema kuna karama, kwenye utumishi binafsi. Amen. Kwenye utumishi binafsi sasa kuna karama tofauti tofauti. Kuna huduma na utendaji kazi tofauti tofauti. Mkono wako wa kushoto kuna huduma 5 za wanaoliongoza kanisa la Bwana au jeshi la Bwana duniani: mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kama haujajaliwa kuwa kwenye hizo, basi wewe uko kwenye zile za kulia kabisa, zinaitwa huduma za masaidiano. Na nimeweka mistari yake pale juu, na kila mmoja wetu jana alipewa hii karatasi. Wangapi mkuepo jana? Haukuepo jana. Basi tukiwa tunatoa sadaka, na wewe utapewa leo ili uweze kwenda kuwafundisha na wengine. Timu ya maombi iko kwenye masaidiano, waimbaji wako kwenye masaidiano, wafadhili wa kazi ya Bwana, watoaji wa sadaka wako kwenye masaidiano, mafundi, watu wa ujuzi au waratibu wa haya mambo, au wasimamizi wa idara na vitengo, wa kamati mbalimbali wako kwenye masaidiano, wahudumu na watu wa ukarimu wako kwenye masaidiano, watu wa ushauri wako kwenye masaidiano, watu wa ulinzi sijaweka hapo lakini nimeweka na kadhalika. Maana yake ziko nyingi unatelemka. Hizi zote somo bao ni 1, 2, 3. Haya yote 1, 2, 3. Haya yote hufanywa na huyo Roho mmoja, akimgawia kila mtu kama apendavyo yeye. Sasa unajuaje mimi ni wa huku na sio kule? Kesho tutaanzia hapo, au kesho kutwa. Ngoja tuone leo tutaishia wapi. Sasa huduma ziko za mafungu mawili. Huduma kuu ziko 5 na huduma za masaidiano ziko nyingi sana, lakini fungu hilo linaitwa masaidiano au huduma ndogo ndogo au other ministries. Hapa katikati sasa ndio kuna karama ambazo jana nilieleza. Karama ni kifaa cha kazi cha kumwezesha wa huduma yoyote ile kufanya vizuri huduma yake. Fuatilia kipindi cha jana, fuatilia kipindi cha juzi, tumerekodi pia. Jiandae kupata flash siku ya mwisho. Hizo karama zilivyotajwa sio kwamba ndio hizo tu. Na mimi nikiwasikiliza watu wengi wanapofundisha habari za karama, huduma na vipawa, utasikia karama 9, karama 9, karama 9, karama 9. Jamani, haziko 9, ziko nyingi. Lakini Paulo siku ile alitaja 9. Hawezi kutaja zote kwenye ukurasa mmoja. Ni makosa kufundisha karama 9 tu. Karama ziko nyingi anazozifanya Roho Mtakatifu ndani ya waumini kama viungo wa kanisa. Lakini siku alitaja 9
Kuna zingine ziko nje ya hapo, lakini zote ni karama za Roho Mtakatifu. Kwa mfano nilisema kama wewe ni mwanasiasa, ujasiri wa kusimama mbele ya watu na kuongea mbele ya watu ni karama yako. Kama wewe ni injinia, hisabati, kuweza hesabu ni karama yako. Kama wewe ni mwalimu wa watoto, upendo na uvumilivu ni karama yako. Hazijatajwa hapo, ila alizozitaja Paulo alizitaja kwenye mafungu matatu. Alitaja karama za ufunuo, tumemaliza kuzidiscuss jana, neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Halafu karama 3 za usemi, unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha, hiyo ndio naanza leo. Halafu karama za nguvu au za udhihirisho wa nguvu za Mungu, ambazo wanabeba zaidi mitume na wainjilisti na manabii. Karama ya imani, karama ya kuponya na karama ya matendo ya miujiza. Paulo alitaja 9, lakini si kwamba ziko 9 tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuliona Roho Mtakatifu anatajwa kama roho 7 za Mungu. Utaziona zingine hapa ambazo hazijatajwa pale kwenye Wakorinto. Tunaiona hii kwenye Ufunuo sura ya 1 mstari wa 4, roho 7 za Mungu, na Isaya sura ya 11 mstari wa 1 na wa 2, roho 7 za Mungu. Maana yake nini? Hizi zote pia ni karama Roho Mtakatifu anazifanya ndani ya watu. Apewe sifa Yesu. Nitawapa hizi notes wale ambao mnatumia email na wale ambao mnatumia WhatsApp. Wale ambao hamtumii email, hamtumii WhatsApp, ni mtihani kidogo, maana kuliprint ili kabrasha lote ili ni hela na itakugharimu kidogo, lakini bado tunaweza tukaprint nikaacha ofisini kwa mchungaji. Ukipata hela, wanatafuta stationery ya karibu, wanaweza kuburuza hilo maana kitabu likubwa kama dole gumba. Fotokopi ya kawaida inaweza kaenda kwenye 15,000, 16,000 labda, lakini sio vibaya. Faida ni nyingi kuliko 16,000. Amen. Maana nimekuambia ukimtumikia Mungu kwa karama yako ipasavyo, ustawi wako duniani unahakikishwa na urithi wa ufalme wa Mungu unahakikishwa. Nani hataki hiyo? Kwa 16,000 hata 20,000 sio kitu. Kwa hiyo mchungaji, hata mkitoa kwa 16,000 muape kwa 20,000, ibaki hapo change kidogo nyumbani mwa Bwana. Ni sadaka yako kwa Bwana. Amen. Apewe sifa Yesu. Juzi nilikuwa Kahama. Mzee mmoja akaniambia, likabrasha hilo litakuwa bei gani? Nikasema kati 18,000, 17,000. Akasema nitakupa 50, sadaka yangu kwa Bwana. Hakikisha napata hilo likitabu. Nilikuwa nafundisha mambo ya siku za mwisho na dalili za siku za mwisho na kurudi kwake Bwana. Kama uko kwenye utumishi na haujui siku wala saa, lazima ujue dalili, ujiandae, hesabu ya kazi yako ikae sawa. Si ndio? Haya masomo yanategemeana. Kwa kuwa ninyi pia hamjui parapanda itagongwa saa ngapi, kila mtu alete hesabu ya kazi, jiwekeni tayari. Labda Jumamosi nigusie kidogo hivyo vitu, ili usije ukarelax ukifikiri bado. Wapendwa, tuko mwisho sana. Tuko mwisho sana. Kuna vitu nitakuonyesha vitakutoa usingizini. Apewe sifa Yesu. Haya. Sasa tuanze. Karama za usemi ziko kwenye mafungu 3 kwa alivyotaja Paulo, lakini sio zote zinaitwa karama za usemi. Ya kwanza ni unabii. Andika unabii. Ambayo sasa kwenye mfululizo wetu wa karama 9 itakuwa ya 4. Lakini kwenye karama za usemi ndio ya kwanza kwa kutajwa. The gift of prophecy. Bahati mbaya sana kanisa la leo, karama nyingi hizi zimelala.
Niambie mara ya mwisho wewe ibadani au kwenye maombi au kwenye fellowship umesikia unabii lini? Jamani, mimi ni wa humu, nimezaliwa humu. Sijatoka nje. Ninaelewa ninachosema. Si sawa. Hizi ni karama za Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu duniani. Tunahitaji unabii. Unabii ni kama macho na masikio ya kimungu anampa mwanadamu ili atuongoze au atuonye. Kwa mfano siku moja nimeweka hapo Matendo 13. Matendo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Utaona Biblia inasema hivi: tulikuwa tumekusanyika, Matendo 13, tulikuwa tumekusanyika kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada na kufunga. Ibada na kufunga. Hebu angalia, walikuwa hawafungi kwa ajili ya mkutano wa Injili, walikuwa hawafungi kwa ajili ya wagonjwa hospitalini, walikuwa wamefunga ili wapenye vizuri kwenye ibada. Unaudhoofisha mwili usikudisturb unapotafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo hebu fikiria, mchungaji atangaze mfungo, si kwa sababu ya kuombea mvua, si kwa sababu ya kukemea pepo lolote, amue tu kusema Jumatano tuwe katika hali ya kufunga ili tuende mbele za Bwana. Ndio kilichofanyika kwenye Matendo 13. Unautoa mwili wako kwa sadaka. Warumi 12, itoeni miili yenu kwa dhabihu. Ndio ibada ya maana. Kwa hiyo sadaka sio hela tu. Ukiamua kutokula kwa ajili ya Bwana, chakula kinakuwa sadaka. Ukiamua kupunguza usingizi ukakesha kidogo, usingizi unakuwa sadaka. Atukuzwe Yesu sana. Eti mara ya mwisho umekesha lini? Sio kwenye marudio ya tamthilia, na sio kwenye kusubiri kombe la dunia, UEFA, AFCON, kwa ajili ya Yesu. Tunaweza kukesha kwa ajili ya send off, lakini hatuwezi kukesha kwa ajili ya Yesu. Hiyo ni shida. Kanisa la kwanza wanatuonyesha mfano, walifunga ili tu wafanye ibada kwa kupenya vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba hatutakula Jumatano au Ijumaa, labda hatutakula. Tunakuja kumfanyia Bwana ibada na tunatoa sadaka ya miili yetu. Haleluya. Wakiwa kwenye ibada hiyo, hatuambiwi kinamna gani, lakini Roho wa Mungu akatumia kinywa cha mmoja wao. Ndio inaitwa karama ya unabii. Akatumia kinywa cha mmoja wao kusema, nitengeni Paulo na Barnaba, nitengeni Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo mchungaji wa kanisa la kwanza anaitwa Yakobo, akawapigisha magoti Paulo na Barnaba mbele ya ibada, na wakaweka mikono juu yao na wakawaruhusu waende Karatu au Manyoni au Handeni kwa ajili ya mission. Walijuaje Mungu anataka aende Paulo na Barnaba na sio Stefano na Nathanieli? Walijuaje? Walifunga na kuomba na kusubiri kusikia kutoka kwa Bwana, na Bwana akasema kwa kinywa cha mmoja wao. Hivi mnaonaje siku moja tukiwa kwenye maombi, Roho Mungu aseme, nitengeni mchungaji fulani kuwa mkuu wa jimbo eneo fulani? Mtajisikia vizuri kabisa kwamba hiki tunachofanya ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Fulani na fulani ndio wawekwe kwenye idara ile. Mungu amesema. Lakini vikumbo na vipepsi kanisani leo kwa ajili ya position. Lakini ingekuwepo karama ya unabii, ingeondoa vurugu zote. Ingawa hapo napo kuna mtihani, maana Biblia inasema msiamini kila roho. Mna testi vipi kwamba huyu haongei mawazo yake, anaongea mawazo ya Mungu? Kuna mtihani pia hapo, tutajifunza kidogo. Siwezi kukuacha hivi hivi bila kukupa baadhi ya ishara za kupima. Atukuzwe Yesu sana.
Siku moja kwenye kikundi cha maombi ngoja niache story twende na. Lakini kuna nabii alifyatua mambo ambayo watu wote walitazamana, wakagundua ana uchungu tu wa moyoni. Yaani haya ni matokeo ya uchungu wa vurugu za ndoa yake, ndio kauleta hadi usharikani. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mama Debo, rudisha sufuria zangu. Huyu na Mama Debo mkaongea ya mambo, haya sio mambo ya fellowship, haya ni mambo yenu. Ila huyu kabanwa moyo wake kayaleta hapa. Kuna vurugu nyingi sana kwenye vikundi vya maombi. Wachungaji, tunaomba uwepo wenu kwenye vikundi vya maombi. Haleluya, haleluya. Hekima yenu na ile guidance kwamba hii hapa, hii nitaongea naye au hii nitaitunza. Muhimu sana. Saa zingine vipepsi na vikumbo vinakuwa vingi kule kwa sababu tuko wenyewe. Lakini maongozi ndio kazi yenu, ili kusitokee vurugu na kutokuelewana. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 20 ni mfano mwingine wa karama ya unabii inavyoweza kulisaidia kanisa. Jehoshafati pamoja na timu yake walikuwa wanamuomba Mungu awasaidie kwenye vita na Washamu, na wakiwa katika maombi, kijana mmoja akajiliwa na roho ya unabii anaitwa Yazraeli. Akasema, msiogope Jehoshafati, usiogope Yuda, vita hii sio yenu, ni vita yangu, asema Bwana. Kesho simameni kwa staili ya ibada, fanyeni ibada kwa staili ya kusimama kwenye uwanja wa vita. Watu wakafungua macho, watu wakatazamana. Jamani, mmewahi kuona kwaya vitani jamani? Tuzipime roho jamani, hizi ni siku za mwisho. Tusiamini kila roho jamani. Kwaya vitani. Yehoshafati akafikiri hapo kikundi cha maombi kinagombana hapo sasa, wanapima unabii. Baadaye Yehoshafati akasimama akasema, Yuda! Wakanyamaza wote. Akasema, mnamwamini Mungu? Ndio, mwaminini na manabii wake. Kesho kwaya vitani. Period. Kulia tawanyika, usiku mwema, tukutane hapa saa 3 asubuhi. Na Biblia inasema palipokucha, Sulemani akawaweka watakao muimbia Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Nimelenga upande huu maksudi. Watakao muimbia Bwana si tu kwa uzuri wa sauti wakati we ni mbea grade 1. Si tu kwa uzuri wa mziki wakati we ni mwasherati grade 1. Sulemani alibagua, Yehoshafati alibagua, akasema, Mama Debo, achia maiki. Si unajijua shida zako zile. Huku tunakwenda, twendi mazoezini, tunaenda vitani. Kwa hiyo wewe usiende. Tukirudi tutaendelea na wewe, lakini huku usije. Kaka Filipo, si unajijua? Kila mtu analalamika, wewe ukikopa urudishi. Achia gitaa. Akawaweka wale tu watakaoimba kwa uzuri wa utakatifu, si tu uzuri wa sauti. Wakati we tapeli grade 1. Kiburi. Eti bila mimi hawarekodi, watansubiri. Utakuta mawe anaimba siku moja. Sasa Yehoshafati alikuwa anawajua kwaya yake. Akasema, wewe na wewe na wewe, nyie mtabaki. Nitaenda na hao ambao siyajui mambo yao, ajua Bwana. Akawaweka watakaoimba kwa uzuri wa utakatifu. Na walipoimba, fadhili za Bwana ni za milele. Tena kwaya ikakaa mbele, jeshi likakaa nyuma. Maana yake kwaya ndio ikalinda jeshi. Elezea. Utukufu wa Bwana ukashuka. Na maadui wa Israeli wakachanganyikiwa, wakaanza kupigana visu wao kwa wao, wakidhani vita imeanza, kumbe ni wao kwa wao. Na Mungu achanganye adui zako katika jina la Yesu. Ndani ya praise, ndani ya kusifu na kuabudu, kuna nguvu ya kushinda vita. Walipoimba kwa uzuri wa utakatifu, utukufu wa Bwana ukashuka. Daudi alipopiga mziki vizuri, mapepo yakalipuka ibada ya kwanza. Na kulikuwa na watu wa ikulu ibadani, wakasema, haya maruhani si ndio yanamsumbua namba 1.
mkuu wa nchi, twende tupendekeze. Mapepo yalipomsumbua mkuu wa nchi, wakamwambia, mzee, tukuitie kijana mmoja Bethlehem, yuko ibada ya kwanza, akipiga mziki utajisikia vizuri. Akasema, chukua farasi mweupe kamlete. Ndio Daudi akaletwa, akapiga mziki na roho mbaya zikamwacha mfalme. Haleluya! Ndani ya uimbaji, katika utakatifu wa kweli na hofu ya Mungu, kuna nguvu ya kuvunja utawala wa giza. Nilikuwa kwenye usharika mmoja Dar es Salaam, nisiuseme. Tuko nje, binti mmoja wa kazi wa rafiki yangu ambaye wamedunda naye mapepo miezi, walikuwa wananiambia, tumepata binti wa kazi ana shida sana, analipuka mapepo, tunapambana mpaka usiku wa manane, sijui tumrudishe. Nikasema, msimrudishe, ameletwa kwenu afunguliwe. Yule binti akafunguliwa. Sasa nimeenda kuhubiri pale usharikani, wakaniletea nimuone. Halafu tukiwa tunamaliza ibada kwenye mnada pale nje, binti akamwambia bosi wake ambaye ni mama, sasa akamwambia, mama, yule pale mnamuona nyie pale, yule hajavaa. Wakati sisi tukimwangalia ni mwanamke kavaa kitenge vizuri, mwanamke mmoja wa Kibena hivi, kavaa kitenge vizuri kabisa. Lakini binti anamueleza mama yake, bosi wake, kwamba yule hajavaa. Nyie mnamuona amevaa, yule hajavaa, na mimi nimemuona tangu tunatoa sadaka, yule yuko uchi ibadani. Lakini tungekuwa na uimbaji katika roho na kweli, wachawi wasingesogea ibadani katika jina la Yesu. Wanasogea ibadani kwa sababu ibada zimekuwa za kawaida sana. Watu wanaimba wamejaa uchuki, watu wanaimba wamejaa wivu, watu wanaimba wamejaa uadui. Mtu anaimba microphone hii na microphone hii, na hao wawili hawasalimiani, na kila mtu anajua wale wadada wawili wana beef. Alafu tunamuimbia Bwana. Hatuwezi kuona matokeo kama Daudi alivyoona, kama Jehoshafati alivyoona kwenye uimbaji. Hebu msinilazimishe kuhama somo, turudi kwenye somo letu la unabii. Tutawafundisha siku nyingine ibada aitakayo Mungu. Niliwafundisha watu wa Morogoro aina ya sifa za ibada ambayo Mungu anaitaka ikoje. Kwa hiyo Jehoshafati akawabagua watu, lakini kilichomuongoza Jehoshafati kupeleka kwaya vitani ni karama ya unabii. Kulikuwa na mtu kwenye kusanyiko ana karama ya unabii, yani ni shortcut ya mambo mengi, ni njia ya mkato ya mambo mengi kabisa. Yuko kijana mmoja kule Marekani sasa hivi ni jina kubwa kwenye huduma ya kinabii, anaitwa Brian. Nimefuatilia ibada zake, bado hajawa na kanisa, lakini anaitwa kwenye makanisa tofauti tofauti. Akatelemka siku moja akasema, we mama, nakuomba we mama, njoo. Yule mama akakimbia mbele, akasema ninaona wewe sio mtoa zaka. Akasema, ni kweli, mimi nilishakwazika na mambo ya zaka kanisani, nilishaachaga kutoa. Akamwambia, sasa ukitoa zaka unayodaiwa na Mungu, si mnajua kuna kudaiwa, tuiache hiyo kwanza. Ukitoa zaka ipasavyo, muujiza mkubwa wa fedha utakuja juu yako. Yule mama akakimbia kwenye pochi, akaleta cheki, aliandika huko anatetemeka. Akaamua tu kutoa kiwango kimoja kikubwa alichokuwa nacho. Anasema ni karibu kiwango chote nilichokuwa nacho kwenye akaunti yangu, karibia. Nikaamua kuandika, nikajilipua, nikatoa ile sadaka. Anasema alivyorudi nyumbani kesho yake asubuhi, akapigiwa simu na kampuni ya kurekodi, lebo moja inayorekodi wanamuziki. Wakamwambia hivi, wewe ni mama fulani? Akasema ndio. Wakasema hivi, tuna miaka 6 tunakutafuta, mtoto wako marehemu alirekodi kwetu, hakutupa mawasiliano ya mtu mwingine mpaka tulivyosikia amefariki, lakini kazi yake kwenye state yetu hapa Marekani
imehiti namba 1 kwenye rekodi. Huu ni mwaka mzima, mtoto wako ndio namba 1 kwenye chati ya mziki. Mzigo wote wa fedha tulikuwa tujui tumpe nani. Tumekutafuta miaka 6. Tunashukuru kwamba we ndio mama yake. Njoo uchukue mzigo. Mama alilala maskini, aliamka tajiri. Ukitii utakula mema ya nchi. Mungu akikupa fursa ya kutoa sadaka, hana nia ya kukufilisi. Amen. Aya, tusingekuwa na karama ya unabii, huyu mama alikuwa naye anazikwa bila kupata utajiri wa mtoto wake. Wanachengana tu hivi, wanamtafuta, hawajui wamtafutie wapi, wamehangaika. Lakini fursa ya utoaji wa sadaka ikazibua mfereji ulioziba, na karama ya unabii ndio iliyotusaidia. Kuna vitu kwa akili ya kibinadamu hatuwezi ngamua mpaka Mungu aingilie kati, na ndio umuhimu wa karama ya kinabii. Mimi nina miaka karibu 50 kwenye makanisa ya Kiprotestant. Sikumbuki siku moja kusikia unabii kanisani. Nimewahi siku moja kusikia kwenye fellowship, kwenye vikundi vya uamsho nimewahi. Tulikuwa kwenye kuabudu, tukasikia kuna mmoja sauti yake inazidi kwenda juu, wakati sisi wengine sauti ni kama tunamaliza. Kiongozi akasema, hebu tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Kwa hiyo watu wakatulia. Yule binti akashindwa kujizuia, sauti inaenda juu. Baadaye akaanza kusema, sikia neno la Bwana, sema Bwana wa majeshi, hizi ni siku za mwisho. Akatoa unabii kuhusu kanisa kujiandaa, mavazi yenu yawe safi, vichwa vyenu visikose marhamu, mavazi yenu yawe safi, mioyo yenu iwe safi, Bwana yu karibu. Lakini ni siku zinahesabika. Yaani mimi nimesikia unabii kwenye kusanyiko labda mara 3 au mara 2 tu kwenye makanisa yetu. Hiyo si sawa, sio afya. Mungu alileta karama ya unabii kwa sababu ina macho ya kuona past the natural into the spiritual, kuvuka kwenye mwili kwenda kwenye roho, kitu ambacho akili ya binadamu haiwezi. Tumwombe Mungu aliyezileta azirejeshe kanisani. Tunazihitaji kwa ajili ya maonyo na kwa ajili ya nini? Maelekezo. Apewe sifa Yesu. Sasa niambie mzigo wa yule mama, mamilioni ya dola. Mama amekuwa milionea ndani ya siku moja kwa sababu alitii kutoa zaka, na zaka ikazibua mfereji ulioziba. Ingawa yule mama akapigwa na mamilioni yote yale, unafikiri usharika haujafaidika na zaka ya yule mama? Siku moja nilikuwa usharika fulani Arusha. Mchungaji akaniambia hivi, unamwona huyo mama anayetoa sadaka huyo? Nikasema akasema nitakupa habari yake. Tukiwa kwenye chai kati ya ibada ya kwanza na ya pili, akaniambia yule mama shimo lake la Tanzanite limetema, na ndio habari ya mjini sasa hii. Nasikia tu anakaribia bilioni 40, na bado ndio ameanza mkondo. Bilioni 40, na wakati huo diocese ilikuwa inadaiwa bilioni 4 CRDB. Si umeona Mungu alivyozileta? Lakini sina uhakika kama zilikuja kwa njia hiyo. Kwa hiyo karama ya unabii na karama zingine zote ni za manufaa kwa kanisa. Guidance yake sasa, maongozi yake ili zifanyike vizuri bila kuleta fujo, ndio mtihani wa pili tulionao. Lakini ni jambo la kuombea kwa sababu ni kazi ya Bwana, sio kazi yetu. Atukuzwe Yesu sana. Soma ubaoni, unabii ni nini? 1, 2, 3. Unabii ni karama. Wengine wamelala. 1, 2, 3. Unabii ni karama iliyo ndani ya mtu ya kuweza kusikia
au kuona au maono ya Mungu na kufikisha ujumbe huo kwa watu wa Mungu na kutafsiri kwa usahihi na kuyatafsiri kwa usahihi. Ni Mungu anatumia kinywa cha mwanadamu mwenzetu kutufikishia maonyo, wala sio kwa kujitahidi. Angalia mshale huu hapa. Kwa hiyo Mungu anatelemsha ujumbe kupitia mwenzetu ndani, ili kupitia karama hiyo kanisa lipate kujengwa au lionywe. Mnakumbuka kuna wakati kanisa la kwanza wakiwa katika kusali, Roho wa Mungu akawaambia, nendeni serikalini mkatoe taarifa, njaa kali inakuja. Kanisa likaenda kuionya serikali. Kanisa likaenda kuionya serikali, kuna njaa kubwa inakuja. Wakawauliza, mmetumia vyombo gani vya kusoma hali ya hewa? Wakasema, Mungu ametuambia. Mungu amelisaidia taifa kwa sababu ya karama ya nini? Ya unabii. Njaa kali inakuja. Kwa hiyo aidha ni maonyo au ni maelekezo. Atukuzwe Yesu sana. Ni saa 12 kamili. Naweka pause. Kesho tutaendelea na ya 5. Ya 5 na ya 6 ni kurwa na doto, ni mapacha, aina za lugha, na ya 6 ni tafsiri za hizo lugha. Apewe sifa Yesu. Kesho nimesema tuombe kidogo kwa ajili ya wagonjwa. Ni saa 12. Nataka nimjue na nizidi kumfa, nijue pendo lake, wokovu wake kamili. Ni 300 na ngapi? Tumwabudu Mungu wetu. 351. Beti ya pili nasema, nataka nimwone Yesu na nizidi kumsikia anenapo kitabuni. Beti ya 3, nataka nimfahamu, nizidi kupambanua mapenzi yake nifanye. Tunapoachilia sadaka zetu, apewe sifa Yesu. Tunamwomba Mungu afufue nini? Kazi yake ndani yetu, karama zake, vipawa vyake, huduma alizoweka ndani yetu, ili kanisa lijengwe na sisi wenyewe tuweze kustawishwa, na sisi wenyewe tuweze kuwa na hakika ya urithi wa ufalme wa Mungu. Simama juu, tumshukuru Mungu na tumwombe Mungu afufue kazi yake ndani yetu. Nataka nimfahamu, nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayopenda. Imba tena beti ya 3. Nataka nimfahamu, nataka nimfahamu, nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayopendeza zaidi.
ninasimama mbele zako, ninaomba toba na rehema pale ambapo sijatembea kwenye mapenzi yako, sijatembea katika huduma, karama na vipawa ulivyonigawia ili kustawisha kanisa lako, ili kujenga mwili wa Kristo. Ninaomba rehema na neema pale nilipotembea chini ya kiwango, pale nilipozembea, pale nilipotega, pale nilipokimbia kazi, pale nilipoleta visingizio, pale nilipojihurumia na kutokujitahidi kukutumikia kwa muda wangu, kwa vipawa vyangu, kwa karama zangu, kwa nguvu zangu. Ninaomba rehema na neema. Nilikuwa sijui hasara yake. Leo nimesikia, leo nimeelewa. Niko tayari kupokea na niko tayari kuanza upya, kujitoa nikutumikie katika utumishi wa pamoja na katika utumishi wa binafsi. Siku ile ya mwisho nitakaposimama mbele zako, niwe na ujasiri, nisiwe na woga. Niwe na ujasiri kusimama mbele zako na hesabu yangu ya kazi. Natamani uniambie, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Sitamani kusikia ukisema, mtumwa mzembe, mtumwa mlegevu. Unisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisamee Bwana madhaifu yangu, mapungufu yangu, makosa yangu, katika jina la Yesu. Sadaka ya leo ninaiunganisha tena na maombi haya. Bwana, fufua kazi yako ndani yangu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Kanisa lako liamke, jumuiya zetu ziamke, vikundi vyetu viamke, kufanya kazi kwa bidii katika dakika hizi za mwisho za historia ya ulimwengu. Katika jina la Yesu, nakataa kila uzembe, nakataa kila uvivu, nakataa kila hali ya kujihurumia, nakataa kila visingizio. Kuanzia sasa nitakuwa mstari wa mbele katika utumishi, katika wito, katika huduma mbalimbali, katika jina la Yesu. Sema na mimi Bwana, niweze kujua sehemu yangu ya utumishi, niweze kujua huduma yangu, niweze kujua karama yangu. Ninaomba uchipushe ndani yangu karama zilizolala, kila karama iliyolala iliyo ndani yangu uliolenga inisaidie duniani, niwe wa msaada hata kwa wengine kwa karama yangu. Iamke katika jina la Yesu, iamke kuanzia sasa. Kila karama iliyokufa ifufuliwe katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo iweze kufufua kazi yako ndani yangu na ndani ya kanisa. Kila karama iliyoibiwa iweze kurejeshwa. Nadai urejesho, nadai urejesho, nadai urejesho wa karama na vipawa katika jina la Yesu. Vilivyoibiwa ndani yangu, vilivyoibiwa kwenye kanisa, vipate kurejeshwa. Kanisa lijengwe katika jina la Yesu Kristo. Kanisa liwe na macho, kanisa liwe na masikio, kanisa liwe na mamlaka hata juu ya dunia na mamlaka za dunia katika jina la Yesu. Kanisa liwe la kutegemewa. Viongozi wa taifa, viongozi wa serikali, viongozi wa chama waje kanisani kuomba maongozi, kuomba neno la Bwana katika jina la Yesu. Viongozi wa mashirika, viongozi wa makampuni, matajiri wa dunia waje kanisani kupata maelekezo, kupata maongozi na hekima ya kimungu katika jina la Yesu. Fufua Bwana kazi yako iliyokufa,
Fufua Bwana, amsha Bwana kazi yako iliyolala katika jina la Yesu. Rejesha Bwana vilivyopotea kanisani, vilivyopotea kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Sema Bwana Yesu, kila hila ya shetani na kila udhaifu, maumivu, mateso, magonjwa kwenye mwili wangu yanayolenga kunizuia nisikutumikie kwa furaha, nisikutumikie kwa uhuru, yavunjike sasa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ya msalaba ivunje kila kongwa la maumivu na mateso kwenye maisha yangu. Kila udhaifu, kila ugonjwa, kila maumivu, achia mwili wangu. Achia mwili wangu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio kapu la magonjwa. Nakataa ugonjwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo pale msalabani amelipa deni. Amelipa deni. Sio halali adui kunitesa. Nakataa mateso na maonezi ya yule adui katika jina la Yesu. Napokea uzima. Napokea uzima. Napokea uzima. Napokea uzima. Asante Yesu, napokea uzima. Napokea uzima. Asante Yesu, napokea uponyaji. Napokea uponyaji. Asante Yesu, napokea hekima. Napokea hekima yako kufanya maamuzi mazuri kwenye maisha yangu, kibiashara, kimasomo, kimahusiano. Napokea hekima ya Roho Mtakatifu, roho ya hekima, roho ya ufunuo, roho ya hekima inisaidie Bwana kufanya maamuzi mazuri katika jina la Yesu. Roho ya uzima, roho ya uzima iliyomfufua Yesu katika wafu ihuishe na mwili wangu ulio katika hali ya kufa katika jina la Yesu. Katika hali ya ugonjwa, roho wa uzima ahuishe mwili wangu. Napokea uzima. Napokea uzima katika Roho Mtakatifu. Napokea uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja. Baba, tunakubariki, tunakutukuza kwa ajili ya kipindi cha leo. Asante kwa ajili ya mafunuo uliotupa. Asante kwa Roho Mtakatifu anayeongea na sisi kwa lugha nyepesi. Asante kwa kile uliyemwezesha kuwepo. Asante kwa yule ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao. Baba, tunaomba baraka zako, tunaomba neema zako zimguse kila mtu aliyetoa muda wake kuwepo nyumbani mwa Bwana leo, hata yule ambaye amejiunga kwa njia ya mtandao. Baba, ninaomba baraka za kipekee zimfuate pale alipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea na sadaka yake Bwana katika jina la Yesu, ukifufua kazi yako ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa uaminifu wako. Tunapokea kwa shukrani katika jina la Yesu, na kila mtu aseme amen kwa makofi mengi ya shangwe. Piga makofi yanayostahili Yesu. Piga makofi yanayostahili mwana wa Mungu. Thank you Jesus. Father, we give you praise.